My people, good morning. So ni 10:25 a.m. na leo tunaenda Nairobi National Park. So Nairobi National Park hukuanga na Nairobi Safari Walk, Animal Orphanage. So sisi leo tunaenda section ya Animal Orphanage na Nairobi Safari Walk. So tuko Mwihoko kama kawaida, huku ndio mtaa. So tunaelekea hivyo direct kawa sukari, then tuingie Thika Super Highway, tuconnect Uhuru Highway, Langata Road, na hivyo tunaingia Nairobi National Park. So we go. Na Thika Super Highway. So hapa ni kawa wendani, kawa barat. Eh? Alafu mbele ndio Githurai 44 na 45. So ni kuenda kuhenda National Youth Service Headquarters. Eh? Indio Utali Hotel. So kitupoa na Thika Super Highway. Huku wa very wide. Then second lane up a deeper highway. Very safe for cyclists. Watu wangu wa Western. So Thika Super Highway is an 8-lane highway. Eh? But up even 6, I think. Less kama wapi? Less kama pale TRM. Thika Road Mall. Na 8 lanes. Kena hiyo Juja pale kuna 8 lanes. Eh? Mwai Kibaki. Eh? Kazi yake, project yake. Mm-hmm. So pia nenda hiyo Tao. Niwaonyeshe kazi ya Papa Uhuru Kenyatta. Yeah. So Kibaki alituletea Thika Super Highway. Uhuru akatuletea expressway. Ndio moyo alileta nini? Yeah. Kenyatta asiku kuweka sio sijuizo ma vitu. But that is it. Tunapita katikati yao. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Sasa huyu ana change lane aje. Haiko jua. Baada kama hauna shughuli ya Tao CBD, avoid kuingia anga CBD. Eh? Anniversary Towers. Stay kusema tuko tunazungukia hapa story na help. Nairobi University main campus. Huh? Kiwa students. Huh? Help me kichelewa. Tumefika Anniversary Towers. Huh? Anyway, I miss those days. Now to look for help. So in a university way. Expressway. Get here hapo juu. Kiwa na pesa. Ingia airport. Express. So University way ina connect na Uhuru Highway. So tunaingia Uhuru Highway. So hii ni kazi ya Papa Uhuru Kenyatta Expressway.
Kiwa Uru Highway, you go straight until upatane na Langata Road. Pale round about Nyayo Stadium. Then unapick Nyayo Stadium. Then unapick Langata Road. Hivyo tu rahisi. Uru Highway, straight. Nyayo Stadium, round about hapo hivyo. Langata Road. Yeah. As easy as that. Hapa ni Unyala roundabout. So mna chukua shortcut. Tantolea mbele ya Nyayo Stadium. Uko hivyo Langata Road. But watu wa magari lazima muende hadi roundabout ya Nyayo Stadium. So hapa ni Unyala. Tuna take turn. Already to call Langata Road. So to know you say Wilson Airport. Simus Jaiwa Onyesha Ndege. Ndege? It was so mean. Ndege is a Wilson Airport. Tawalete huku na nisiku moja, msijali. Sato tuendelee na safari. Ulinzi Sport Complex Langata. Yan yo stadium ya KDF wa Langata. So after Ulinzi Sport Complex, we're in Langata Barracks, then Nairobi National Park. That is going to be a town. See you far. Come on up, Jenna Mat. We're going to go to the Ruanga, the Karen. Zote. We're going to be in Langata Road. That's going to be Nairobi National Park. Kwa gate. I think it's one. See you some more. Finally, tumefika. Nairobi National Park. Have any kuzuri? Sasa tunaingia kwanza Nairobi Safari Walk. Ni wanshe kuna ni kukoaje. So ni important mjue kuna charges za kuingia Nairobi Safari Walk ni different, na za kuingia pia National Park ni different, na pia za kuingia Animal Orphanage ni different. So tunaingia hapa hivi kwanza Safari Walk, tunalipia Safari Walk. Then we need to lipie pia Animal Orphanage. Park tutakuja baadaye, si leo. Yes, wacha tulipa alafu tujue tunaendaje. Bike haingi Safari Walk. So tunaipark hapa nyuma. Ni maadvisiwa niweke hapa nyuma. Then niende hivyo sasa nisikie vizuri. Sawa. So tuipark hapa, hapa iko safe. Alafu tuende. Haa, nimeyeka hapo. Asante. Safari Walk. Nairobi Safari Walk. Wanaba yeni kufiti. Very nice. So kutoka Mwihoko hadi huku Langata, Nairobi National Park ni 30 kilometers. Tumespend 1 hour
27 minutes. Hatujakuwa na mbio sana, so average speed imekuwa 20 kilometers per hour. Hatujakuwa na haraka. So tunaingia. So Nairobi Safari Walk, huku hivyo unaweza ingia kwa mguu. So hauhitaji gari. So ni place ya kuwalk. So tutafuta sasa wanyama, sasa tuone hawa wanyama. Sijui kama mnaona hiyo ni? Hiyo hapo hivyo. Mnaona Mr. Crocodile ama ni Miss Crocodile. Mnamwona? Cha ni mzoom. Crocodile ama crocodile. Crocodile. Entrance ya kuingia Nairobi Safari Walk ni 265. So kuna pay bill yao, unalipa tu directly. Alafu we unakuja kujibamba. Unapa kuna buffalo. Buffalo wawili. Unaona? Ndio hao. Buffalo. Kuna rhino hapa hivi. By the way, rhino kwa Kiswahili ni? Ndio kifaru. Sijui bana. Amechill tu. Mwona? Uzuri ya Nairobi Safari Walk, unaweza ona wanyama at a close range. Si kama National Park. Okay. Kuna simba hapo hivyo. Leo nikawa melala. Hii ni kike, alafu leo nakaa ndume. So kuna lion na lioness. Lioness ni ile. Lioness. Lioness ni ule kweli? Ule he. Ule manyana manyoa kwa shingo. Alafu huyu hapa karibu huyu. Huu ni ndume. Kabisa. Huu ni antelope. Ama ni gazelle. Alafu kuna pia hapo hivyo zebra. Pundamilia. Kuna ostrich pale. Shamba la wanyama. Alafu pia kuna huyo. Unaona? Wengine siwajui majina. Hii ni section ya leopard. Bara ni kama amejificha. Siwaoni hapa. So Nairobi Safari Walk ni place ya kutembea tu, unaona? Unatembea ukiview wanyama. Okay. Tuteremke na huko chini. The difference ya leopard na cheetah huko nini? Zina ni changanya. Ni kama tu antelope, gazelle. Sielewi bana. Lakini sawa. So hii base iko fit, iko raised poa. So unaweza kama tu kutu uchela.
tunadiri na hiyo section nyingine tuangalie kama tutapata giraffe na other animals. But it basically fenced, so ukikamu huku usiogope. Ah, nimeona pale kuna ni tortoise ama ni nani, acha ni mzoom. Unaona? Huyo. I think ni tortoise. Forest habitat, sehemu za misitu. Tunaingia huku kwa msitu. Acha tupite hivi. Acha tupite hii route. Sasa nikiwapitisha hii route ya msitu, naikuwapea story ya venye nilipotea Nairobi. Baada ya kila mtu kuna tu venye, kuna tu time uliipotea Nairobi. So nakumbuka ilikuwa na join campus. So nimetoka Ushago. So unajua ni kuja tu peke yangu, kuja kwenda JK Watt. Sasa mimi ndio nimeingia tao. Sasa ilikuwa kwanza nipitie anniversary towers, ni drop application za help. Ndio sasa ilikuwa unafikiria tu ukijoin campus hivi ni pesa zinaingia. So mimi ndio huyo, niko tao Tomboya Street. Buda, hey, nilitafuta anniversary towers, hey, for more than around 2 hours. Ah, niko nazi, hii imekuwa excess, hii kabili niulizie bana. Nalikuwa nimeambiwa, hii Nairobi ukitaka kuuliza, usiulize sijui mse wa mat, sijui stranger, ah, usiulize stranger. Azini usiulize mtu mwingine kama si trafika police ama polisi ama our security men. Ikabidi nimeuliza bana. Manze kume ulikuwa nazungukia tu hapo Tomboya Street, River Road. Tomboya Street, River Road. Nazunguka tu. Kaambiwa nenda straight. Fika University Way. Ukienda hivyo side ya UN, on your left utaona anniversary towers. I took less than 20 minutes kufika anniversary towers. Alikuwa amezunguka hapo kama 2 hours. Hey, so hiyo ni first instance nilipotea. Nitawaambia instance nyingine where nilipotea. So pale chini kuna Mr. Giraffe. Sasa niwafikishe pale mwone giraffe. Giraffe anaitwa twiga. Twiga. 265 shillings only. Unatembea huku nani the whole day. Kuni kwa fore. Giraffe anakaa mzuri. Haogopi watu huyu. Tatumoe giraffe. Nimeona giraffe. Lakini anakaa mdogo. Ama species yake. Isim big. Mataka mumlishe. Amejua hawa wakona nia different na mimi. Na kwa ni yako peke yake? Mwari kingetu, mwiki wana. Mwiki wana. Se huyo ni giraffe. Tuto ni huku njani, kuna kina nani wengine. Nona? So huku niza come to urelax na mama ama ukamu na your colleague. Wanna get packmates, crush. Yeah, what to call? Would you nice to, would you bambe to?
kitu poa na Nairobi Safari Walk ni kila animal zimewekewa space yake. So kuna place ya white rhino, kuna place ya crocodile, kuna place ya antelope. So lakini antelope, gazelle, ostrich, zitu waje. Wildebeest. Hawa ni kama waneza kulia tu pamoja. So kuna pia space yao. Kuna place ya leopard. Leopard ni chui. Lion, giraffe. Nona? So kenda kila section utajua. Hii section ya wanyama wagani. So hatha hii niwarudishe hivo niwapeleke Animal Orphanage. Pia mjione wanyama wa huko. Yeah, so tutalipa pia entrance ya Animal Orphanage. Bado still tuko tu Nairobi National Park. Laki yasa ni different section. So kuna section ya Safari Walk. Kuna section ya Animal Orphanage. Halafasa kuna park. Park yenyewe. Main park. Uko unenda na gari. Atwezi ingia uko kwa migu. Kutuwe kiswahili hapa. Atwezi ingia uko kwa migu. So lazima ukuwe na gari. Cheda kamla gari yako ama gari ya park. Charges ni different ukichukua. Charges ya kuchukua gari ya park ni different na kama uko na gari yako. Yes, so chini wapeleke Animal Orphanage. Oh, before tufike huko kuna ama majamaa pale. And your buffalo. Chani zoom one buffalo wame chill tu. And your how. Ani buffalo. Sasa hivi ni buffalo wa gani? Lakini najua tu ni buffalo. So ndo ufike Animal Orphanage, unaingilia main gate ya Nairobi National Park. So tunaingia hivyo, but tunaenda kulipa uko mbele kwa Animal Orphanage. Yeah. Tumepatana hapa na jina ni nani boss? Kennedy. Kennedy. Asante Kennedy. Kennedy mimi naitwa Shin Juma. Mimi ufanyanga cycling adventures. So ningeomba tu tafadhali utuambie labda charges za kuingia Nairobi National Park. So charges for Nairobi National Park, we have two separate charges. Yes. For citizen. And also have for non-resident. Okay. Because those are different rates. Non-resident, the foreigners, that is. Okay. So for citizen adults, yes. 430 Kenya shillings. 430. For an adult. 430 okay. Kenya shillings for adult. Yes. 215 per child. 215 per child. Yeah, 215 per child. Yes. And then for non-resident, it should be $43 $43 per adult. Okay. And $22 per child. Okay. And then now you'll need the vehicle. Okay. Vehicles also charged when getting into the park. Okay, okay. So, and vehicles are charged according to the seating capacity of the vehicle. Okay. So, meaning, if you're having a small car, maybe five seats or maybe seven seats, something you are like charged that. Different yes. from somebody having maybe more than 15, yeah. 20 seats. So, from the lesser one, the five-seater, yes. below is 300 Kenya shillings. 300 Kenya shillings yes. per person. No, the vehicle. I've already given you the entrance fee for the per person. Per person, now right. we add the vehicle. The vehicle. So, if the vehicle is a five-seater, five-seater it right? will charge 300 Kenya shillings. Okay. If the vehicle is a seven-seater, yes. it will be charged 1,030. Okay. Yeah. Okay. 1,030. And then they go, as you go. For example, like if the vehicle is more than 12 seats. 12 seats. But less than 24. Yes. It will be charged 2,585. Now, this is a day, per day, per hour. Per day. Per day. Well, okay, not per day, not unless you are having continuous stay in the park. Uh-huh. The Nairobi park is open from 6 a.m. 6 a.m. in the morning? 6 p.m. 6 p.m. Yes. Okay. Not unless you're spending a night inside the park because you have the lodges. Yes. Yes. Maybe okay. That. Okay. Yeah. Now I've got it. Yes. For the resident or the citizen, yes. they need to prove their residency and the citizen. So okay. the citizen, they should carry their identity card or you, passport. So you must carry your ID yes, or passport. For citizen. Okay. For non-resident. Yes. For non-resident, for them it's okay. Okay. You don't need to bring any document. Okay. But for residents also, they need to bring their resident cards. Residence cards. Yeah. To prove. We have others who are given the alien card. Alien card. We have others who have the diplomatic cards. Diplomatic cards. Yeah, from their respective embassies. Okay. So they have to prove
Because at the moment, residents are paying the same as the citizens. Okay. But they have to prove that. I understand. So you must prove you are residents, you must prove your citizenship before you get into the park. Yes. Now, this will serve as a good insight for those who don't know maybe the requirements and the charges. Yeah, I hope they will enjoy this video. Okay. Thank you so much. Yeah, thank you for your time. Nairobi Animal Orphanage. Kuna charges hapo hivyo. Mjisome. Tatuingie. Tutalipa pia huku hivi. Tuko ndani ya Animal Orphanage. Huni, chatuone huyu ni nani? Ngiri. Ngiri huitwa aje in English? Wadog. Kayo. Okay. So huku ni wanyama orphans. True. Huku ni wanyama orphans. Kuna African crown crane. Hapo ndani. Cheki. Then hapa kuna lions. Kuna Is it called Shua? It's a lioness. I think it's a lioness. I'm not sure. During the last 2 years. Lioness, I mean. Tulia. Yeah, Meshiba. Kuna hawa birds hapa hivi. So pia huku Animal Orphanage animals pia wamekuwa caged differently. Kila animal wako na section yao. Namcheki huyo. Tutoi. Na huu msi hapa hivi ya mechile. Oya, buda vipi? I think hii ni madhaki hapa hivi. So you see your fan huyu. Uwe see your fan. Uwe ineza kuwa alitokuwa hapa hivi. Uwe see mother. Then kuna section ya African Cape Buffalo, nyati. Ah. Ati in a way from 425 kg to 870 kg. Na kwa wapu hiyo buffalo. Mfaku huku na nindani kama enda kupiga maraundi. Kutu msake. Meanwhile tuone hivi mbele. Tuone hii section next ni ya kina nani. And then we race, and then it teaches me. Apple lioness, see, see how many kilos does it have? Shugulizake tu. Actually, zoom. Yo, msema maone pia. Ame chill hapo hivyo. Ini bezi ya leopard. Kaa ameenda lunch nini? Anapenda kaa huko juu ya mti. Lakini simuoni. Ni kaa ameenda lunch. So anasema leopard ina weigh 45-25 kg, male. Madem ni 35-20 kg. Kwani yako wapi? Hyenas. Hii ni section ya hyena. Lakini kama wamejificha ama wameenda lunch. Au inafaa waende lunch kweli. So kuna hiyo ni stripped hyena. Alafu pia kuna hawa ni spotted hyena. Spotted hyena ametulia tu hapa. Huyu hapa amechill tu.
yameshiba. Cha tusonge mbele. Hii bezi iko na lions na lioness wengi. Na kuna lioness hapa ametulia. Kuna giraffe hapo hivyo. Hawa ni kina nani? Kuna huyu msa hapo. Huyu anakula kama mpiga magoti. Najibamba. Kuna zebra. Then he spotted a hyena. Mechangamka. Huyu ni lion ama lioness? Dumu niambie. Amechill hapo hivyo pia yeye. Hawa lazima tu wapige magoti ndio wakule. Masani ya kujitoa sasa. Chatu jitoa huku Nairobi National Park, turudi mtaa sasa. Tumeingia Nairobi Safari Walk. Nairobi Animal Orphanage. So ni kujitua, next time tukirudi tutaingia park. Safari ya kurudi mtaa ni sasa hivi. Ndio kutoka Nairobi National Park. So tusake tutadishi nini bana maubao jo. Tumespenda 265 Animal Orphanage na 265 Nairobi Safari Walk. So ni 6:30. So budget ya huku nani imekuwa 6:30. Hapa hivyo ndiyo Langata Symmetry. So inafaa tu connect na hiyo lane ya hiyo side. Tuende hivyo mtaa. Langata ro. So straight tunelekea tao. From tao kwenye mtaa tika super highway. Na hivyo ndo kuingia nyumbani Mwihoko. So hizo na tao kwa mbali. So hivi unaingia Southern Bypass. Na hii Nyayo Stadium. Huku anga under construction from January to December. Hey, we akuna dayo nishaipita hapa hivi. Nika kosa kuona wakifanya wa construction. Ni sawa. Kama kawaida tuna avoid kuingia CBD. So tuko University Way. Tuna connect sasa hivo Tika Super Highway Ngara tukienda. Before tuingie Tika Super Highway, acha tudishi hapa hivi. Globe Business Center. Chaonekana tapata hapo chapo mandondo tudishi. Kuna chapo na minji. Hapa hivi Globe roundabout. So nidishi kwanza ndo tuendele tudivo mtaa. Tujibonde. Tumedishi sasa ni kuenda sasa. Chapo mbili na minji 160. So bili yetu ni 265 plus 265 pale Nairobi National Park. Hiyo ilikuwa 530 plus 160 na kuja 690. Sasa ni kuishia hapo. Huko na jam ever. Kuna kali rashawa. Jam iko sangi. Kawa sikawi underpass.
unashukisha au shukishi. Now. Ukiacha space tunaingia. Yaka hivi. Ni underpass. Connect na. Kawa sukari. Bila pressure. So, hivi ndio kawa sukari. Ndio kufika mtaa Mwihoko. Tumekava 65 km. Riding time ni 3 hours 30 minutes. So from here to National Park ni 30 kilometers. So kwenda na kurudi 60 km. So ina maana uko ndani tumezunguka 4 kilometers kutembea. So kuna app new record nayo distance time inaitwa Strava. So inakupangeza matrix zote na pia ina draw map. So ride imekuwa fiti, imekuwa na challenge, tumeenjoy kuona wanyama kina hyena kina giraffe. So ni place naweza recommend mtu yoyote aende, si lazima uko na bike. So unaweza panda mati uende kutoka town around 50 bob kama uko na gari yako unaweza enda. Yeah. Kuingia park ni kama uko na gari unaingia park, game park. Kuna charges za kila mtu na pia ya gari. Yeah, ukiangalia video yote full kuna msee ameexplain hapo vifiti. So kama kawaida nitaendelea ku plug place mnaenda ku visit. Mjibambe, mjiachilie, msikie fiti. Yeah. So until next time, when you hamja subscribe, subscribe, comment, to suggestions, madai, ride is kwenye aje. So until next time, nasema peace.